Katika kuendelea kupigania ustawi mzuri wa maendeleo ya afya ya wananchi, diwani viti maalum tarafa ya Pande Jelani Fagharibu amemwomba mganga mfawidhi wa wilaya ya Kilwa kufafanua mpango wa usafirishaji wagonjwa katika maeneo ambayo hakuna gari la wagonjwa. Yamezungumzwa hayo katika kikao cha baraza la madiwani wilayani Kilwa mkoani Lindi, ambapo pamoja na mambo mengine mengi wamelalamikia mfumo huo kushindwa kutoa huduma kwa wananchi kwa wakati. Swali langu la msingi ambao nimeuliza kuhusu M-Mama. M-Mama nilikuwa sifahamu M-Mama inahudumia yani inafanya kazi na kina nani, lakini vile vile vipaumbele vyake, kwa sababu nimepata changamoto nyingi kuhusu manesi wakilalamika kuwa wanasafirisha wagonjwa lakini serikali haiwalipi, lakini dereva analipwa na M-Mama. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua M-Mama inadili na kina nani, lakini vile vile malipo wanawalipa akina nani pindi mgonjwa anaposafirishwa. Ndio kwa mantiki hiyo lazima nijue usahihi wa jambo hili ili kukwepa changamoto au malalamiko baadhi ya watumishi kuona wao hawajui stahiki zao zinapatikana wapi. Lakini kutokana na swali langu DMO amenijibu watumishi wote wanaosafirisha wagonjwa wanalipwa kupitia fungu la kituo chao cha afya au zahanati, sio kulipwa na M-Mama. Ndio, labda ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukizipata kutoka kwa wananchi hao moja kwa moja? Changamoto ambazo nilizokuwa nazipata pindi mgonjwa anapotaka kusafirishwa, iwe mama mjamzito au mtoto, manesi huwa wanakwepa safari kwa kutokana na nini? Kutokana na kutolipwa kwa wakati hivyo vifungu vyao vya budget. Kwa mfano pesa za night, za muda masaa za kazi waga hawalipwi kwa wakati. Kwa changamoto hizo maana yake hata usafirishaji wa mgonjwa unachukua muda mpaka mgonjwa wakati mwingine inafikia hali ngumu au mzazi akapoteza maisha kutokana na hii kutofahamu stahiki zao zinapatikana wapi jinsi ya malipo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Kilwa, Saidi Timami, amekiri kuwa ni kweli mfumo huo umekuwa ukisuasua katika kutoa huduma na kupelekea baadhi ya maeneo wananchi kulipia huduma hizo, huku akimtaka DMO Kilwa kufuatilia suala hilo na kupata utatuzi wake. Isipokuwa kama Chama cha Mapinduzi na neno moja ambalo nachangia kama wazo ambalo mwenyewe nimeliona na ninalishuhudia, kwa sababu mimi napokea simu hata saa 8 za usiku kutoka vijijini na sehemu mbalimbali kuhusu wananchi wetu. Hili alilolijibu DMO mimi siafikiani naye. Hata juzi ushahidi anao, nilimpigia simu akupokea simu yangu. Kuna ndugu wa rafiki yangu alipata ajali na Ngurukuru na aliumia vibaya sana na alitakiwa apelekwe Muhimbili. Mimi ndio niliotoa fedha ya dereva 100,000, nesi 100,000, mafuta 600,000 na mafuta lita 50 gari kutoka Chumo kuja na Kinyonga na kumchukua mgonjwa kumpeleka Muhimbili. Kwa hiyo hapo ajirekebishe, kama anasema si sahihi na hawaruhusiwi kulipwa, wanalipwa na serikali ya CCM. Tunataka kubaini wananchi wetu wanaibiwa au wanaigombanisha serikali ya CCM pamoja na wananchi, kwa sababu kutozwa wanatozwa. Na juzi shahidi mimi mwenyewe na fedha nimetoa mimi mwenyewe. Nimemlipa dereva 100,000, nimemlipa nesi 100,000, nimetia mafuta ya 600,000 na nililipa mafuta lita 50 kutoka gari Chumo kuja Kinyonga. Lakini nikaambiwa na mtungi wa gesi hakuna hospitali kama ile ya wilaya. Lakini ninaamini kuna ambulance chungu nzima na juzi zimekuja mpya tu. Kweli tunashindwa kuwahudumia wananchi wetu. Lakini Pande juzi kuna mama mjamzito ametozwa fedha kutoka Kivinje kutoka Pande kuja hospitali ya Kinyonga. Baada ya kuwapigia simu yule mama alirudishiwa hela yao. Kwa hiyo tunataka kujua kama Chama cha Mapinduzi wananchi wetu wanafanywa makusudi kuibiwa hela au jambo hili likoje kutokana na nyinyi wasimamizi mnaosimamia, au tuchukue hatua gani kama chama, au tumpigie waziri husika atupe ufafanuzi huu. Kwa hiyo tunaomba kama linajirudia jambo hili, tunaomba tuliache, tufuate taratibu, na kama si kweli hawatakiwi walipwe, wanalipwa na serikali ya CCM, tunataka kujua, kwa sababu wale ni wananchi wanyonge.
wanauza kuku, wanauza vitu vyao kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa au ndugu zao. Nipende kutoa wasaa kwenye upande wa huduma ya mama katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Huduma hii ipo na nipende sana kuwaasa wananchi wajue kwamba kuna huduma hii ya mama, na hasa wale wamiliki wa vyombo vya usafiri. Pale tunapowataka kujiunga katika mfumo huu wa mama, basi wajiunge kwenye mfumo wa mama ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mfumo wa mama ni mfumo wa usafirishaji wa wagonjwa ambao unasaidiwa na jamii. Manake mtu ambaye mwenye gari binafsi anajiunga kwenye mfumo huu wa mama, anasajiliwa, na inapotokea emergency au inapotokea dharura kwa upande wa wajawazito na watoto wa chini ya miaka 5, basi wanatoa huduma na malipo wanalipwa na kituo husika. Kwa maana watakwenda kwenye kituo husika kita raise madai hayo, taletwa halmashauri italipa. Wapo ambao wengine ambao wameshatoa huduma hizi tumewalipa, na wapo wengine wanaendelea kutoa huduma hizi. Kwa hiyo ni hasa sana ni waase wanajamii ambao wanaomiliki vyombo vya usafiri wajiunge katika mfumo huu wa mama. Lakini pia vile vile mfumo huu wa mama unatumika pale ambapo wakati ambulance zetu hazipo au hazifanyi kazi kwa wakati huo, basi tunatumia mfumo huu wa mama. Basi niwaombe sana wananchi watoe ushirikiano kwenye mfumo huu, utasaidia kupunguza kero ya usafiri kwa maeneo yetu. Mfumo huu unakumbana na changamoto zozote? Kwa sasa bado hatujakumbana. Pale awali tulikuwa tunakumbana na matatizo ya ulipaji wa mfumo, lakini sasa hivi serikali yetu imeshatatua na sasa hivi upo safi kabisa, unatoa huduma vizuri kabisa. Kuna baadhi ya wananchi wanazungumzia kuhusiana na wakati mwingine manesi ama watu wa huduma wamekuwa wakisita kusafirisha watu na wakidai kwamba posho zao ama zile stahiki zao zinakuwa zipatikani ama zinacheleweshwa. Hili lipoje? Kwa watu wetu wa huduma wanapaswa kutoa huduma hizi bila kikwazo chochote, kwa maana malipo yote yanalipwa na kituo husika. Kwa hiyo mwananchi yoyote hapaswi kulipwa chochote kumlipa mhudumu yoyote, kwa maana malipo yote ya huduma za usafirishaji yanalipwa na kituo husika.